Mheshimiwa Rais wa Kauli kutoka baadhi ya viongozi wakati kwamba kinara wa ODM Raila Odinga yuko tayari kupata uungwaji mkono eneo hilo kwenye azimio la kuongoza taifa ndio chimbuko la usemi wa viongozi hawa ambao wanakana kuwepo maafikiano kama haya. Kazi ndio itaendelea. Tunakubaliana. Hata yule mtu wa kitendawili kwa sababu asitusumbue na maandamano na asitusumbue na kisirani. Tumemuleta hapo karibu, tunajaribu kumufundisha kazi. Wakizungumza eneo la Othaya na Naromoru, kaunti ya Nyeri, viongozi wamewasuta vikali wanaoibua tuhuma hizi na kuwataja kama wasiwakilisha maoni ya wenyeji wa Nyeri. Wameapa kupinga kile wanachosema ni njama zinazowafikiwa na mahasimu wa Ruto kuzuia azma yake kuingia ikulu, huku wakisisitiza wataridhia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta aliapa kumuunga Ruto baada ya miaka 10. Kazi ya BBI ni kutengeneza viti tano wapatie wale wadosi walianguka Kura. Lakini mimi ni kijana, na nikiwa kijana, Mheshimiwa Deputy Rais, kwa ofisi yangu kumejaa CV ya vijana wa Kenya ambao hawana kazi. Na akizungumzia tuhuma hizi, Naibu Rais Dr. William Ruto anasema mipango ya chama cha Jubilee kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ingali mara. Hatuwezi kukubali mtu yeyote ambaye ametoka kwake akuja haribu nyumba yetu. Hakiwa katika kaunti ya Kirinyaga alikoahidi ukamilishaji wa miradi ya kimaendeleo. Aidha, Ruto alimkashifu Odinga kwa misingi kwamba hana maono kwa taifa. Naye akiwa katika kaunti ya Machakos kwenye ibada, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli alisisitiza kuwa Naibu Rais hatakuwa rais baada ya Kenyatta kung'atuka. Mimi nashukuru viongozi wenu wa Ukambani wote wanaunga handshake mkono. Yule ambaye anapinga sasa. Na mimi nataka ukiwa na kalamu uandike kabisa. Hatuendi mbali. Hamtamuona katika uongozi wa Kenya. Akiwa atakuwa kwa upinzani. Huku akimtaka rais kulifanyia mabadiliko baraza la mawaziri, Atwoli alidokeza kuwa wale wote wasiounga mkono jopo kazi la kujenga madaraja amani, yani BBI, watakuwa katika serikali baada ya uchaguzi mkuu ujao. Kalebra Temo, K24 Weekend.